bougie. Eu. O tibio as tem na gemo abloi. O partage o abone. Merci. Mais les Maorés, les Moëliens, les Anjouanais, les Ngas Djanois et les Ngas Djanoises. Ah, alors, quoi, monsieur le président, je ne sais pas si vous avez un rôle de cas, mais à ce que je dis, je suis de bâtir, je suis un rôle de bâtir, je suis un rôle de bâtir, Shanga sina suala waka ya wari juhari zihundu Ngaranzari jumelezo zaidi yosani mima suala yayo Suala waka ya wali husu ya ada Eale inu kwezi mesu eksi prezida Prezida wa hatu waka kanyundu ya bahati kina mwona Eranzari juo tafauti ya mri afanya ada na mriweka waka jafanya ada Ya mwaha ni hamuhu taswari ilire le zero mriweka ya uha afanya ada Granotablo na ulamba motu wa mji Etafauti luba nunge tafautisha unungo hindi ni kwezi hutu kufaha umesule prezida Alafu mradie ukaya eva maana ya mru ya lola ada harumu mji anda hii Namna jeni tukawielewa Aizwa maana ya mru ya tulola ada ya ni mna mji anda hii bimwe Namna je zande enorelewe Samahani kwezi mesole prezida shaba kujojibwe la masuala waka utuhozesa Ngoturduwa nipozala masuala na hozi sangaranza urijibu ayi diferansi luba ni diferansi hindi Idile suala kwezi Eka kwezi mwendongalia nga mjuhu nda kavati nganzi Relezandro Hai Monsieur le Président kwa niko zanyumeni Harimondo ngo uo kapati difference Apo kitina mdalisi wa dunga hapa ratufa narifanye Chile nima yo kwezi utukufaha Eshabaki ndo kwa eka maele ya piwa Wano baba wenda wale maele mbali Vawa na mji wende wali mbali Shasi imba iza majuna za tsohole Za mdu utoka zwa gurwe tujuu ya sindiwa Shaa samani ex-president haukamu chona mangori hadayo izorambi yao haukamu wona wabeba hatu wakatoda tawajibwa lara mashuhuli asababu mapesa mapesa yosi mapesa yala ekanga po mapesa yanzo hanyisiwa rumunji basi wa baba wohenda wahanyisambali wanamji oswarifumbali c'est la même chose la même scénario d'accord abu hatabuhithi wazifanye za mazurakanizo eze mwakanuwe za shafa hanukartuona asafu shadidu au tabithui parso tabithui kana hindi yaani ezikao lelozi kau hazikao zoto huu labahi waje wa walisa onroi maele waka mkwa mwari namba maele ya mkambiyo ono mwuse ea danamila ibaki kunku le ridicule le chipa shisashi tolwa yaani demaji nenreda shaisha kana maana shisashi tolwa D'accord, avant que vous soyez le président, Rijivu ane makrimo kuhuyamba sha ule wakati waka orniko une ahli mashawiri wa haho usangu ulono kazakifu ili riti ule meza kubangaru joka ule mewa waha nuka udulio zanungu kastinyangu tsena zahe singar tungo hure hemuhe makali marado ye shia ala waka wala nzari huzise nungu yamu isu wanzo huzise waze wa hatu wa wanadena mila de magrano tablo nungu waka udu wanzo uambiezo hutu kufaha Rotojo kupesina awe iluvu mweyankili. Neshe hitu. Ekwezi nyi wazi wa hatu. Anga mono haki. Kolathimisha lebe ala hatu. Nwanashe wa hatu. Nwajuhu wa hanyu. Uka ritova harakunku. Rishifungu hata nesheifu babasi. No. Ewa. No. Babio no e no. Karina ujo kabo tijuwa ame. Sati zililiwa. Zefeda za kingada na mila. Za kituji. Hai. Bumba manzi. Shabumba bango ono tungu. Bada nazililiwa mimi tidai Iye tidada Kutina mdu mshi Shababu mbaba watawe kutina mdu mshi de mana Ya ama mata Aba unyo hadisa kuli kutina mdu mshi Amina mdu mshi Relezandro Nga wana mdu mshi na mnajina abu hameluka kutina mdu mshi hobe yani Nelezandro Kaini sandu mdu mbaba abu amina mdu mshi Ewa Okay mata Jukiri kabo labwa Jukiri kabo falamina nungu kwa jajili wa laba Naka njuhera ndu mikawo laba Yaruma mdu katilawa Siruma mdu aja na mdiyo kaya Aritina ula kihole na nyama Banti na mdu mshe Ani mbungu na mali vertish Miata mabasi na tamini tushuye ni lwersu Allahu lubu mbaba Uhambo kakutina mdu mshe Na honga wana mdu mshe Ye siri ilo mbaba luba yuni siri hindi ne siri tu uvalwa Nelezenro Engwazo nuhambe siri Haa Bumba na mbiyewe kayo tisiri ya mujuza ni keyo onruwe vae Yoti nongo ya mwenye Zande enorelewe Kilolaka mdumushe HEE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 E
fanya hada kamrumshe banti namrumshe bulija famula hangu mrandi mfanyata bwire fanya hada kamrumshe ah hula mhanda ya baba wa intelligent jalo la mhanda chaque jour qu'on dort on se réveille il y a de nouveaux dossiers voilà kudola la mhanda ya baba mtabishe lija famo baba wa hada ufanyaje tabwire zilizilu wafanya hapo ya hada ufanya ni mnajibu mbaba Tifanye ngada kamrumshe. Ya wala lakika zivara. Gamrepetete na nabe tahadhar. Tahadhar. Gani mambia ni ukaya. Gani mambia ni ukaya. Ye badi wafanya ngada kamrumshe. Bada nafanya ngada kamrumshe. Eza jiringi. Yengazi jeni kubalia. Teaferi nubwa na ama. Yinka wadi. Ebanga mimbuhingi. Abo daka ndaka. Badi bane hadisi ngi cheyo cha shahura karjahara ya sha owaduka hishe video yinu wajuswa ni krizi kifafa awe mru afanye ada kamrumshe ari tafautishe namna hindi ni kwezi utukufu ha tafautisha mbu ya lola na mbu ya fanyana maranzi naba nukwezi juste mobo mbaba inga juka mbea ade hini ifanyaje kamrumshe kamandaya rele zendro izi tendwa zama na mshu izi tendwa zama na mne tijifanyi ya wami personal habara kaza mungu no wana nashwa hangu bahtaba wanashwa hawa no wawendisa hawa ayi maanabu mbaba kwezi hutu kufaa hautulu wala no warajiwabe ya mihi ndilimaza na minja paruka na mbumu ya mdu jami kora ngosi kuna mbwa hizi ili hodi unorahoda ateni mdu ya uto na mbioka roche ba towa kani shwari ngwendo angami jojo hadamu mpijo mastehi shabu juste mbubu mbaba wejo kiri na kuja warumandru me wadwe hanti ze mikonsi hao aparata hao wakatundwa jini wakita wakatujo kaya mrumushe njoso ambaha shabamela mbaba unguru njisho mbubuwa shipa posibu ila njia fanya ngada njene nende mboni meta bumba ngora mweza njimeni wala hamba kuja kufanya adojo wa dembeboni no njia fanya ngada njene nendeboni Olha aí a parola. Olha tudo. Ah, e ele dizendo, aí a demo que fanya o John da. Que a tipo fanya ngada, que o arma é kungumanyo, langada na mila. Ele nem benefício, de faida, se hengada na mila, o ifanya, o azunda o. Tujiru wa mahala andhimu ila upamu hasaf ila hende mno ya bubo mbaba holiwa tawa kutina mrumushe mtu nuba londo hatu na unike mrumushe aa yovi prive kuhu tinsahe wala mungu joka honda hai na babu mtu amba hadisi ya kigazija aa urinika webazi hadisi za shingazija zozi njie kudole nga babi patusi watoto Wagati jaba kiri mwisana wa mwisana wa mwisana tisabele mwa wani ya mwabu nje mba makini mba makini chile miwa ha hilinu mwa amini mungu inu mitihani sa mitiwali sa mimu islamu na amini mungu na mtume sisari pei sharamezu mbaba hatabu ithuweka wati parsa manavasa ujokiri kanda ya haa hukubira za juu nanti nga watafa wati za juu na ada normal apa ada ya hoto wa makudu njoo kiri ekitujini tihamwa kaya ya pana ya pia ni ketipana shatifanya ngada I tell you kujini heni mru yafanya yetu amba hemwe ne hani izo tiza hatu hata asu ya nkazi turiusu kahwende hezembi hota hako hafanya ilahe kuranu kasimahum fi ujuhi min athari sujudi ukaya wewe ungo tanzi hoke hudunga we ni yota inuba nwa tabujo henda ya bo tikairu huleza nunguza nusu nurenga munda zanditu kanziro nga tutabisha ule jamfamula hako eka utahasa muhu wananyo eka zonunguzi nituweka huwarne nai njyo tahaswa mahekaa tijuale koso welewa kati jokatu koso okaba tijaba ntuse kwa mbechu renge telefoni swami babaya njaka wami pakale wo ntujua mbongona rende chondo kaya harintina mbumushe Mbukumurili nini chibi? Bumba, wanaba sayinu sarlemewa. Rusomeza ujuholu la takutukiri. Eh, sisi mwanzuru fanyaji orowu. Utukufaha ukwezi. Iti mguobuli juan lolo kaya, tuhambi yo kaya.
kabati dele dele la hangu ya jundende munde ngondende kwa abanga miwoka ndembe ndundu mrati ntine fijo bale unga bo dosye zenje bana chiwo shinda nduse kadasha sinda atoho nde nchushinda nda nalima ibaya bunga mnajangaje no ile forla hembu mshahole gauni ya vawar mokumbi wa fulani tinduwa ya ntwa inga mjoko ula hendi amjo lembela kufuli oh lolo msiti ya lembele kufuli nga mwanzo ya hadisi yu mwana ya SMHD uyele zero ilirike tranquili kwa unu marifungi satumu kweli wanganyi na makamu shamwe hijangani wa shonje hunu wa msayani wali yamu maho wa hala wali sumu zibazi wa dungu mwa fahamu wa wazili barambo marehemu wanduzanyo mapuzi kamashelo uluzi lewa dangenye sao Lo na guzi harijalia